Zungu ina chatu. Mbona kila tukikutana mpaka munishtue shtue? Sikiza bwana, eh? Ni lazima sisi tukonfirm. If you're alone hapa, maana yake sisi hatupendi kulengeshwa lengeshwa kabisa. Ndio maana hatuamini mtu yote. Sikiza mzee, tusipoteze yani wakati. Unasikia? Kazi yako tumemaliza. Tupatie ile yetu history issue. Unasikia? Memaliza kivipi? Hebu sikizeni yenye watu. Mimi niliwatuma mkamalizane na mke wangu Ichiku na mwanawe Rehema. Hala sio mwanangu Kasa. Kasa ni mwanangu mpendwa. Hebu niambie ni Kasa amempeleka wapi? Hebu acheni kunicheka mimi nauliza Kasa amempeleka wapi? Si mimi naongea nani? Hebu niambie ni Kasa amempeleka wapi? Ama sivyo. Ama nini? Eh? Ama nini? Sikiliza mzee. Na unisikilize kwa makini. Utatupatia pesa zetu. Ama sivyo, hichi kichwa chako hichi. Hichi kichwa chako kitakuwa ni halali yetu. Rehema dadangu. Unajua hivi unavyofanya si vizuri. Sawa. Sikatai mamako na dadangu amepotea for the last 3 days. Lakini afauka zeroho upate kutia riski kinywani. Imagine this is the 3rd day where hata hujatia kitu chochote kinywani. Rehema. Afadhali ute kitu usije basi ukaanza kufunika mdomo. Sarah, jina langu. Mimi sitaki maneno na wewe. Especially at this time. So can you please mind your own business? Ajitia na huzuni apate kuonekana mwema. Sikiza Rehema. Sikatai wewe ni dadangu wa kambo. Na pia usisahau kuwa najua mambo mengi sana kukuhusu wewe.
hasa ubaya wako. Kwa hivyo wacha kujipambaniza. Sera, na una sasa umeanza kukampaka mkuta. Oh, nitakufanya nini eh? Cheki. Hii nini? Cheki. Hmm? Tulikwambia nini? Tulikwambia tunataka pesa cash. Hapana cheki. Lakini last time sinolipa kwa cheki. 200,000 ni pesa nyingi sana na siwezi kuzibeba hivi hivi. Usoke tuchukue tu hiyo cheki. Hey. Hebu niambie ni Kasai bwana. Kasai amempeleka wapi? Kasai amempeleka wapi? Listen good. It's too late. She's already dead. Acha amefariki. Je, nenda mochari ukachukue misoga yako. Usinionyeshe mapenzi ya dhati kama haya kisha ukanitoroka. La hasha. Siwezi kukutoroka. Unajua tangu ujana wangu sijawahi kupendwa wala kupenda mithilia hivi tunavyopendana. Kabisa. Sije ikawa wanipenda kwa sababu ya hizi mali zangu. No. Can't do that. I love you. And I love you is pure. Sio kwa ajili ya hizi mali zako. Wajua, pesa huwa ni mbaya sana. Zaweza kufanya mtu akaua mwenzake bila hata kudhamiria. Haki ya Mungu Chanzera ukiniua. Na kufuka ni kuwe pia wewe, halafu ndio nife tena. Yako kali. Bichiku nisamehe. Nisamehe mke wangu Bichiku. Tamaa ndio ilinifanya nikatoa uhai wako. Tamaa. Tamaa ilikufanya uniue. Hebu acha mimi. Hebuni. Sasa kuna rangi ito gani hapa? Eh? Ome kwa majinuni. Yani hamuoni hii huzuni tulonayo mpaka mleto fidhuli ndani yake. Uncle, tafadhali mkanyeu Sera, Mr. Kimaneno yake. Mira anashangaa. Nimemuuliza tu kama ana habari zote kuhusu kina mama na dada saa. Yeye akaanza kunipiga. Hakuniuliza hivyo, wewe ni muongo. Usisema hivyo. Nitapotesha kimaneno nini? Ah, nyamazeni. Uncle Buki, mbona uso mwenye maraha? Kuna nini? Chambilecho. Ameenda ukunja, utafikiri atafunjwa kizingiti. Uncle Buki, kuna shida gani? Please Buki, tafadhali niambie. You never know, maybe I can help you. Mpaka dakika hii polisi hawajapata habari zote kuhusu kupotea kwao. Goodness gracious. Lakini kwani majambazi waliteka nyara mama na dada Kasa? Ama ni wanasiasa wanataka kumibia mama mali yake? Acheni ujinga. Mambo ambayo hayahusiki na siasa mwaleta siasa kazi gani? Kwani nyinyi ni wageni na Bichiku? Hata pengine Bichiku uko mali ya jivinjari, nyinyi ni pepere mwajipapresha kazi gani? Sera, jina langu. Kama huu mdomo wako hauna jambo la muhimu la kusema eh, tafadhali nyamazi. Sasa si nyamazi utanifanya nini? Nitakutakuotesha na hivi. Nyamazeni.
Hello? Yes? Hapa ndio kwa Bichiku. Ati? Sawa. Sawa. Tuaje sasa hivi. Chiku alikufa kweli? Na kama alikufa, Himale aliandikishia. Ushakuwa mimi sikupenda? Kama ingekuwa unanipenda kweli, sikikuwa mimi nilirudisha hii mali yako. Say that. As much as I love you, siwezi nikakurithisha mali yangu. Mali yangu nitamrithisha mwanangu Rehema. What about my daughters? Darling, biashara zangu za kulipa pesa nyingi sana. Why don't you save for them? Kwa hiyo ndo hoto nilifisha, sio? Okay. Sawa basi. Usio na wasiwasi. Nitakurithisha. But give me time nifikiri. Sawa. Hii mali aliniandikishia kweli au bidi yangu ilikuwa ni ya kutia maji kwenye kikapu? Uncle Buki, kuna nini? Kuna nini, situambie? Kuna nini tena hapa? Baba, Buki ameongea na simu akatoka nje mbio. Hata pia sisi hatujui nini chaendelea hapa. Acha ameongea kwenye simu. Muulize. Buki ameongea na nani kwenye simu? Ilikuwa ni Inspector Mohamed. Ati Inspector Mohamed? Na amesemaje? Amesema amepata maiti mbili hapo Nyalipi. Shit. Kwa hivyo tuweza kwenda mochari tukazikague kama utazitambua. Sense. Hebu acha uchivu wako. Hebu acheni amaki. No dad, ana hakika gani kama ni mama na dada Kasa yeye anza kulia? Hili jambo linafaa tupeleke asiasti. Kwanza tundeni mochari tukakague hiyo miili. Halafu ndio tutajua mbichi na mbivu. Provincial police officer wa hapa. Na anahusika sana katika kutafuta miili ya mama yenu na dada yenu Kasa. Okay. Mr. Changu. Huyu anaitwa Rehema. Mtoto wa mke wangu Bichiku. Na huyu anaitwa Buki, kakake ya Bichiku. Na huyu ni Sera mwanangu. It's a pleasure. Nimefurahi kujua. Chanzera. Yes. Bado tunaendelea na uchunguzi. Kwa hivyo msio na wasiwasi. Tunajua mkasa mlionao ni mkubwa. Lakini serikali ina mkono mrefu. Tutawapata pale walipo. Mr. Changu, nilikuwa nauliza kama tuweza anda mochari tukagogue hiyo miili. Ndiyo. Tunene mkazitazame kama mtazitambua. Baba, mimi siwezi ingia mochari. Mimi niendeni. Baba, on the same note, sisi tuwasubiri tu reception. Niendeni tu huko mkaangalie. Basi ni tusubirini pale reception. Okay. Okay.
Memsa. Mbona leo umekuja mapema hivyo? Wewe chini. Hmm? Nilikwambiaje? Nikumbushe labda amesahau. Ni vitu nyingi tumeongea. Si nilikwambia sitaki tena kuitwa Memsa. Ama umesahau jina langu? Kwa taarifa yako, mimi naitwa Kasidi. Na sitaki tena kuzeeshwa. Pole sana Memsa. Ah. Pole sana Kasidi. Alafu, mbona leo hujabeba ile kibeti yako yani Rehema? Yani wewe hivyo ujui mamake Rehema na dadake walipotea? Ai. Mamake Rehema anapotea kwani amekuwa mtoto mdogo? Chidi. Can't you just be serious for once? Hapana wana, sio siri. Eh? Mimi nashangaa mburu mkubwa anapotea vipi? Kama ingekuwa ni mtoto mdogo hapo ningekubali. Stop talking that nonsense. Mananasi. Yaani walikuwa wameenda kununua mananasi ndio akapotea. Chidi, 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 kitafadhali. Wacha mzaha zingine. Wacha mzaha zingine. Hapa na sio mzaha. Mimi nasema ukweli. Lakini kama basi wamapotea kweli. He's so happy. Sasa kwani kuna kitu cha kuchekesha hapo? Chidi, chidi, chidi. Hmm? Acha nikwambie. Kama kizungu kimegonga mawe, tafadhali. Hmm? Nyamaza. Sababu happy yamaanisha furaha. Oh. Unajua hizi vitu mbili huwa zinanichanganya sana. Na ukisema huzuni kwa Kiingereza mnasemaje? Sad. Eh, hiyo, hiyo. Hiyo sad ndio nilikuwa nataka kukwambia. Mimi watu kujipambaniza wao wananisinya sana. Wao ungejua vile umenisinya wewe. Hata ungeniondokea hapa. Buki. Nikina mama. Bisiku na kasa. Wamefariki. Ati wamefariki. Mwana mama umenatia ukiwa. Usiwe na shaka. Hii kesi iko mkononi mwangu. So it's very easy for me to manipulate it.
Najua mimi sitaki watu waelewe au wafahamu kuwa nimehusika katika hivi vifo. Na niko tayari kutoa kitita cha pesa utakacho ili siri isifichuke. Unajua, madaktari wakifanya postmortem, itakuwa rahisi kubainisha chanzo cha vifo vyao. So what can we do? Hata mimi sijui tufanya nini. Hatujui tufanya nini? Buki, usinache peke yangu. Maskini dadangu Kasa ameniacha. Buki, promise me that you'll never leave. I promise. Thank you. I know ulimpenda sana dadangu Kasa. But she's now gone. Niko tayari kuchukua nafasi yake. Who told you that I want a girlfriend? Come on, Buki. Mimi najua unanipenda. But just give me a chance. Then you learn to love me. Sawa na mimi. Usikuache. Sawa na mimi. Kama unipendi mimi, Buki, then unampenda nani? Nampenda Kasidi. Kasidi. That primitive lady. We shall see. We'll have the last laugh. Yata kushalini. Yata kushalini. Yata kushalini. Maisha haya yanaleta udhalimu. Yata kushalini. Yata kushalini. Yata kushalini. Maisha haya yanaleta udhalimu. Tamaa zinaleta vifo kila mahali. Udhalimu umefanya kila mtu waja. Roho zimejawa na udhalimu. Hakuna tena binadamu. Udhalimu umefanya ndugu kwa ndugu wanatengana. Sababu ya mali mwishoe wanatengana.